Faisal Salim weka pasi sasa, TK Master Twisira. Huyu ni mtaalamu, anakwenda anazunguka tu pale kwenye corner flag, wanakata mayenu pale, wanalimwaga uno. Usajili wa viwango, TK Master, uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Iliwekwa pasi moja tamu, Faisal, pasi sweet sweet, akaupokea, akamtazama golikipa, akaambia hapa utakufa tu, hapa na kuchinja tu. Fundi wa kandanda Twisila Kisinda, wao usema Kisindinyo, anaambia bo, mdomo uko wapi? Asman Dikumana, wingback wa kushoto wa timu hii. Dutra Mchimbi sasa, Michael Sapong! Asalala! GM! Goal machine! Michael Sapong! Hiki kitu alichokipiga kinamnyanyua Ghalib Said Muhammad GSM. Akina Rasta Mwazizi nao napata raha. Unajua kuna kupiga kichwa, lakini amegonga kichwa, amegonga bomu, bomu ndani ya uwanja Benjamin Mkapa. Dutra amempa mwili, what a header! Hiki kichwa thamani yake ni shilingi ngapi? Milioni 200, unaweza ukasema hivyo. Duma Dutra amepiga kichwa, golikipa amedive. Roho yake ni muhimu pale. Unawezaje kudaka kichwa cha goal machine? Wanakata uno.